Jambo na habari za jioni wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Tunawakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya jioni ya leo, ikiwa tarehe 7 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Na Kivu News Info kila siku tuendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikukumbusha tu kwamba wewe ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote ningekusihi kufanya kitu kimoja, kisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa wengine wanasema kujabone, kueme vile na kupartager. Na kama basi tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Na katika matangazo yetu ya jioni leo tutakuletea taarifa ambayo tutakuletea picha halisi yale yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kupunguza uzito wa matukio. Vile macho yanaelekezwa katika maeneo ya mvutano mkali kutoka milimani ya Kivu kaskazini na kusini, ambako hali ya usalama inaendelea kubadilika kila dakika inayopita. Basi mengi zaidi ni katika matangazo yetu ya jioni leo. Mimi ni Teloje Lulonga na hii ni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Katika mkoa wa Kivu Kusini, hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi mkubwa, huku mapambano dhidi ya waasi wa M23 yakiendelea kushika kasi. Na ndani ya mazingira hayo, hatua mpya kimkakati imechukuliwa katika mji wa Uvira, ambako miundo mitatu mipya makundi ya wazalendo imeanzishwa rasmi kwa lengo la kuimarisha mapambano na kuongeza ufanisi katika operesheni za kijeshi dhidi ya makundi ya waasi. Hatua inakuja kufuatia mkutano muhimu wa kiusalama ulifanyika tarehe 6 Aprili uliokutanisha viongozi wa kijeshi, wawakilishi wa makundi ya wazalendo pamoja na baadhi ya viongozi wa kisiasa wa eneo hilo. Mkutano huo lenga kutathmini hali ya mapambano ilivyo sasa, kubaini changamoto zilizopo na kuwaweka mikakati mipya ili kuhakikisha kuwa nguvu za ndani zinatumika kwa ufanisi zaidi katika kulinda mipaka ya wananchi. Kupitia maazimio iliyopitishwa, iliamuliwa kuundwa kwa miundo mitatu tofauti ya uongozi wa wazalendo, kila mmoja ukiwa na jukumu la kusimamia operesheni katika maeneo maalumu. Muundo mpya unalenga kuondoa hali ya kila kundi kufanya kivyake, ambayo hapo awali sababisha ukosefu wa utaratibu na wakati mwingine mgongano wa kimkakati vitani. Kundi la kwanza linaongozwa na Amuri William Yakutumba, ambaye ana historia ndefu katika harakati za kijeshi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Uzoefu wake unatarajiwa kusaidia kuimarisha operesheni hasa katika maeneo ya pwani na njia za usafiri wa majini. Kundi la pili linaongozwa na Delfe Kalembe Ngoma Zito, ambaye anajulikana kwa uwezo wake wa kuhamasisha wapiganaji na kuongoza mashambulizi ya ardhini. Uongozi wake unatarajiwa kuleta nidhamu na mshikamano zaidi miongoni mwa wapiganaji walio mstari wa mbele. Wakati huo kundi la tatu liko chini ya Alex Mwamba Dunia, ambaye anakuwa kwa karibu zaidi na jamii ya eneo hilo, jambo linaloweza kusaidia katika ukusanyaji wa taarifa na za kitelejia na ushirikiano kati ya wapiganaji na raia. Viongozi walikutana katika mkutano huo, walitoa wito kwa wapiganaji wote wa wazalendo kuacha kufanya kazi kwa kujitegemea na badala yake kujiunga moja kwa moja na miundo hiyo mitatu. Lengo kuu ilikuwa ni kuunganisha nguvu, kuboresha mawasiliano na kuhakikisha operesheni zote zinafanyika chini ya uongozi uliotambulika na unaoratibiwa vizuri. Kwa mujibu wa vyanzo vilivyokuwepo kwenye mkutano huo, moja changamoto kubwa iliyokuwa ikikabili mapambano zaidi ya wasi ni ukosefu wa uratibu aliyosababisha baadhi ya operesheni kushindwa au kuchelewa kufanyika kwa wakati muafaka. Kupitia muundo mpya inatarajiwa kuwa kutakuwa na mawasiliano ya haraka, upangaji bora na mashambulizi na matumizi ya silaha sahihi na rasilimali zilizopo. Hatua imepokelewa kwa ishara na kuimarika kwa ushirikiano kati ya makundi ya wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ambalo limekuwa likiongoza mapambano rasmi dhidi ya waasi katika maeneo mbali ya mashariki mwa nchi. Ushirikiano huu unachukuliwa kuwa muhimu sana katika kuhakikisha kwa juhudi za ulinzi zinakuwa na matokeo chanya na ya kudumu. Mkutano uliongozwa na Justin Bitakwira, ambaye alisisitiza kuwa hatua ya kuunda muundo mpya ni ya kihistoria katika jitihada za kurejesha usalama. Alieleza kuwa bila umoja, utaratibu, mapambano hayawezi kuzaa matunda yanayotarajiwa, na hivyo akitoa wito kwa kila upande kushirikiana kwa dhati. Kwa jumla, kuanzishwa kwa miundo hii mitatu ya wazalendo mjini Uvira kunaashiria hatua mpya katika mapambano dhidi ya waasi wa M23. Wengi wanatarajia kuwa kupitia mpango huo utakuwa na ongezeko la nguvu ya pamoja, nidhamu ya kijeshi na mafanikio zaidi katika kurejesha utulivu katika eneo la Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo kwa ujumla. FARDC, wandugu wapenzi wa general wa wazalendo, amjambo. Kwa kweli atake meya wa mji inayo furaha ya kuweza kupokea notable wetu
ule iko Eli parmi ba Eli yetu ya Uvira mwenye tia mission iko nayo en tant que député amefika hapa na mnamjua bien kama iko pia mzalendo mkuu, na histoire ya mzalendo hapa anaifahamu, na de temps en temps anaitetea kwenye iko. Wakati anafika hapa handekosa d'ailleurs depuis tulirudia hapa kutoka kimbizini wamoja wengine walikuwa kunamba ya kule, ndio kikao cha kwanza kenye wazalendo wanahusika nayo hapa Uvira, puisque tulirudia mfano ya polemike fulani fulani unajua, mais kwa leo au moins yeye kama mzalendo alipendelea aseke areunir wazalendo ili tuweze kuzungumza par rapport ya kwenye tunatoka, kwenye tuko na kwenye tunapaswa kwenda. Natafuta kuambia kama mambo yenye yanapita mtandao, mambo yanasemewa partout par-ci par-là, mais hii corporation ya wazalendo ni corporation moja kubwa zaidi. Haiko mimi ndio nilishimika, haiko honorable nilishimika, ni rais wa nchi yepeke ndio alipendelea aseke wazalendo washindikize FRDC par rapport ya vita ile sisi wote tunajua. Mais il s'est fait que pako mambo mbalimbali, na ndio tulipata ile bahati ya kupata mtu atitre mwenye anaweza akatutia pamoja tukazungumza sawa wa responsable ya wazalendo. Rais ana nia yenu na ana espoir kwenu, raia yenye tunaongoza iko na espoir kwenu. Msidesevoir ni rais, msidesevoir pia raia juu ya maendeleo yenu personnel. Na kwa ile neno ndio na introduire mimi namtaka patriarche puisque yeye ndio analizala kisiasa na viongozi majemadari wa kizalendo. Lengo ilikuwa nini? Lengo ilikuwa ni kusema tusafishe kidogo mwenendo wao na tuwasaidie wakuwe kama jeshi kamili, kusudi adui asirudie tena, na wafukuze adui mahali alipo katika teritwari yote ya Uvira na petetre katika Kongo nzima. Ya pili ilikuwa ni kuambia ya kwamba hatupendi kusikia mtu anajotoproklame coordinateur wa wazalendo bila wao kumjua na bila wao kumuitika. Ya mwisho ni kusema kama pamoja na region militaire tulitia vikundi vitatu, mfransa tunaita structure tatu. Structure moja inasimamiwa na komanda ya Kutumba, structure ya pili inasimamiwa na komanda Ngoma Nzito, structure ya tatu inasimamiwa na Alexi Dunia. Zile tatu mwenye hana nafasi ya kwenda mwa zile tatu akituonyesha kwamba na yeye ana wajeshi wengi 500, 1000, au atuambie mimi nimelibereka Unambo, mimi ndio na libere Sange, alafu tunaweza kuongeza naye ikakuwa structure nyingine. Na kusema kama nimefika hapa niko na don kidogo ya wa VDP, labda tunaweza tukawapatia hayo mwa hizi siku mbili zifuatazo. Ndio ilikuwa shabaha ya reunion ni preside hapa Uvira kwa ombi ya wakubwa wa nchi pamoja na wa VDP wa Uvira, Fizi na Mwenga Itonga. Tunakushukuru. Asante. Mapigano makali yameripotiwa kuanza mapema asubuhi ya leo majira saa 12 asubuhi katika eneo la Mikenge na maeneo yanayozunguka katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yamekutanisha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya makundi ya waasi wanaojulikana kama Twirwaneho na Red Tabara ambao wanatajwa kushirikiana na waasi wa M23. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo, milio ya risasi nzito na nyepesi ilianza kusikika mapema kabisa, kusababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi na vijiji vya jirani. Baadhi ya wananchi wamelazimika kuyahama makazi yao kwa hofu ya usalama wao, wakikimbilia maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi, huku wengine wakijificha majumbani mwao wakisubiri hali itulie. Mapigano yanaripotiwa kujikita
zaidi katika nyanda za juu za Fizi, eneo ambalo muda mrefu limekuwa likikumbwa na migogoro ya silaha na uwepo wa makundi mbalimbali ya waasi. Eneo hili lina umuhimu wa kimkakati, jambo linalofanya kuwa kitovu cha mapambano ya mara kwa mara kati ya jeshi la serikali na makundi yenye silaha. Wakati huo, taarifa nyingine kutoka mashuhuda zinaeleza kuwa mapigano pia yameripotiwa katika baadhi ya maeneo ya Kale, hususan katika kijiji cha Lumbishi, Katale na Chunguti. Hali inaonyesha kuwa mapigano yanaenea katika maeneo kadhaa kwa wakati mmoja, jambo linalozidisha hofu na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika ukanda huo. Inaeleza kuwa makundi ya Twirwaneho na Red Tabara yamekuwa yakishirikiana kwa karibu na waasi wa M23 katika operesheni zao, hali inayozua wasiwasi mkubwa kwa wakazi na mamlaka za eneo hilo. Ushirikiano huu unaonekana kuongeza nguvu kwa waasi na kufanya mapambano kwa magumu zaidi kwa upande wa jeshi la serikali. Hadi sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi waliopoteza maisha au kujeruhiwa katika mapigano hayo, lakini hali inaeleza kuwa bado ni tete na mapigano yanaendelea katika baadhi ya maeneo. Wananchi wanaendelea kutoa wito kwa mamlaka za kijeshi kuchukua hatua za haraka ili kudhibiti hali hii na kulinda raia. Kwa upande wao, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaendelea na operesheni za kukabiliana na waasi hao, vikilenga kuzuia kusambaa kwa mapigano na kurejesha utulivu katika maeneo yaliyoathirika. Hata hivyo, changamoto ya kuwepo kwa makundi mengi ya silaha katika ukanda huo inaendelea kuwa kikwazo kikubwa katika juhudi za kurejesha amani ya kudumu. Kwa ujumla, hali ya usalama katika maeneo ya Mikenge, Fizi na Kale inaendelea kuwa ya wasiwasi, huku mapigano mapya yakionyesha kuwa bado kuna kazi kubwa ya kufanyika ili kuhakikisha usalama wa wananchi na utulivu wa kudumu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya usalama endelea kuzua wasiwasi mkubwa katika sehemu ya kaskazini mwa wilaya ya Walikale ndani ya mkoa wa Kivu Kaskazini, ambako katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa harakati za kijeshi za waasi wa M23. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, tangu siku ya Jumamosi tarehe 4 Aprili, waasi hao wameanza kuimarisha nafasi zao katika maeneo kadhaa yenye umuhimu wa kimkakati. Miongoni mwa maeneo hayo ni Bukumbirwa na Yula, iliyoko ndani ya makundi ya kijamii ya Ikobo na Kisimba, pamoja na eneo la Malemo limbo katika gavumenti ya Bashali Mokoto katika wilaya jirani ya Masisi. Taarifa hizi zinaeleza kuwa kuimarishwa kwa uwepo wa waasi katika maeneo hayo kwa kusiki tu na ongezeko la wapiganaji, bali pia kuna dalili za maandalizi ya kijeshi yanayoambatana na vifaa vya usafirishaji na usambazaji wa mahitaji ya kivita. Hali inazua hofu kubwa kwa kuenda kuwa kuna operesheni mpya za kijeshi zinazoandaliwa katika eneo hilo ambalo tayari limeathiriwa kwa muda mrefu na ukosefu wa usalama. Vyanzo vya usalama vimethibitisha taarifa hizi vikieleza kuwa mienendo hiyo yanaonyesha mabadiliko ya kimkakati kutoka kwa waasi wa M23, hasa ikizingatia kuwa hatua hii inakuja siku chache tu baada ya waasi hao kuonekana kuondoka kwa muda katika baadhi ya maeneo hayo. Hivi sasa kurejea kwa nguvu zaidi kunachukuliwa kama ishara ya uwezekano wa kuongezeka kwa mapigano. Na kwa upande wa wananchi, hali imeleta taharuki kubwa. Wakazi wa maeneo wa Walikale na Masisi wanaishi kwa hofu na kushuhudia tena mapigano makali ambayo mara nyingi husababisha vifo, majeruhi pamoja na wimbi kubwa la watu kuyahama makazi yao. Baadhi ya familia tayari zimeanza kuchukua tahadhari, zikiwemo kuhamisha watoto na mali zao kuelekea maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Eneo la Walikale limekuwa kwa muda mrefu likikumbwa na uwepo wa makundi mbalimbali ya silaha, hali inayofanya kuwa moja kwa moja ya maeneo yenye changamoto kubwa za usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuongezeka kwa harakati hizi mpya wa waasi zinazidisha hofu za kurejea kwa machafuko mkubwa zaidi. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa mkusanyiko wa vikosi na vifaa unaweza kuwa ishara maandalizi ya mashambulizi mapya au juhudi za kudhibiti maeneo yenye rasilimali au njia ya kimkakati. Hali hii inaiweka katika wakati mgumu zaidi juhudi za kurejesha amani katika ukanda huo. Kwa sasa bado kuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu hatua za kijeshi zitakazochukuliwa na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, lakini wananchi wanaendelea kutoa wito kwa mamlaka husika kuchukua hatua za haraka ili kuzuia kuzorota zaidi kwa hali ya usalama. Kwa jumla, kurejea kwa nguvu kwa waasi wa M23 katika maeneo ya Walikale na Masisi kunaashiria hatari mpya kuongezeka kwa mapigano, huku wananchi wakibaki katika hali ya sintofahamu, wakihofia maisha yao na mustakabali wa amani katika eneo hilo linaendelea kukumbwa na mgogoro wa muda mrefu. Maeneo matatu ya vijiji katika wilaya ya Uvira ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameripotiwa kurejea chini ya udhibiti wa muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na muungano wa makundi ya kujilinda ya wazalendo. Taarifa ilitolewa na jeshi siku ya Jumatatu ikieleza kuwa hali ya usalama kwa sasa imetulia baada ya mapigano makali yalitokea hivi karibuni. Kwa mujibu wa msemaji wa Operesheni Sokola 2 kusini katika mkoa wa Kivu, Luteni Rigeni Mbui Kalonji, baadhi ya vijiji vinavyorejeshwa ni Mitamba na Muramvya. Ameeleza kuwa vikosi vya serikali vinaendelea
wanaendelea kuimarisha udhibiti wao katika maeneo hayo ili kuhakikisha usalama wa njia muhimu za kimkakati. Akizungumza kuhusu umuhimu wa maeneo hayo, Luteni Mbwe alifafanua kwa kijiji cha Muramvya kina nafasi ya kipekee kwani kinatoa njia kufikia Muke, jambo linalowezesha jeshi kudhibiti maeneo ya jirani na kuzuia kabisa harakati za adui. Hii inaonekana kuwa hatua muhimu katika kuimarisha ulinzi na kuzuia mashambulizi ya ghafla kutoka kwa waasi. Kwa upande mwingine, jeshi linaeleza kuwa wapiganaji wa M23 wamejikuta wakilazimika kurudi nyuma kuelekea kusini mwa hasa katika mji wa Sange, mbali na maeneo yaliyotekwa upya na vikosi vya serikali. Kwa mujibu wa msemaji huyo, baadhi yao pia wameonekana kuelekea upande wa Kamanyola, hali inaashiria kupungua kwa presha katika maeneo yalikuwa yakikumbwa na mapigano. Katika maendeleo mengine, jeshi limeeleza kuwa wapiganaji wasiopungua 13 wa kikundi la Twirwaneho wamejisalimisha kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kufuatia operesheni za kijeshi zinazofanyika hivi karibuni. Kwa sasa hali ya usalama inaelezwa kuwa imetulia si tu katika wilaya Uvira bali pia katika maeneo ya jirani kama Fizi. Wananchi wameanza kurejea polepole katika shughuli zao za kawaida, ingawa bado kuna tahadhari kutokana na historia ya mapigano mara kwa mara katika ukanda huo. Kuhusu eneo la Minembwe ambalo limekuwa likitajwa mara kwa mara kutokana na mvutano wa muda mrefu, jeshi limeeleza kuwa linaendelea kulidhibiti kikamilifu na operesheni za kijeshi bado zinaendelea, huku zikilenga kuhakikisha kuwa kuna tena uwezekano wa kurejea kwa waasi katika eneo hilo muhimu. Kwa jumla, mamlaka za kijeshi zinaamini kuwa wilaya Uvira kwa sasa iko nje ya hatari ya haraka, ingawa operesheni bado zinaendelea ili kuwafuatilia na kuwadhibiti makundi ya silaha yaliyosalia. Hata hivyo, wachambuzi wanaonya kuwa hali inaweza kubadilika wakati wote, hivyo kuna haja ya kuendelea kuwa makini na kuimarisha uwepo wa usalama katika maeneo hayo yaliyokombolewa. Na basi ni kufikia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya jioni yaliyokuwa tarehe 7 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Namba kwa kusikiliza ni Kivu News FM kila siku. Tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikukumbushe tu kwamba wewe ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, ningekusiku fact kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare. Na kwa wengine unasema kujabone, kueme vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku tunakuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi unaendelea kutuambia unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, unaweza kubonyeza kwenye titre ya habari na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili za link ya kwanza. Ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na link ya pili itasababisha unajiunga pamoja nasi kupitia grupu letu la WhatsApp. Na baada kufanya hivyo, itarahisha sana tuna chochote kipindi ambako tutakuwa kupotea habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Eloge Lulonga, sina la ziada, tuacha naendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya jioni leo kwa tarehe 7 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Nene Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi tunatakie jioni njema na usiku mwema, na nikodi tena tuonane kesho asubuhi na mapema kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi bye bye na chao, baki salama na usiku mwema.